na alichaji kesho, nataka niingize kesho, alafu ni nianze kuwa natuma gift kwa sababu mimi unajua sijaweka sijana nini, ukiangalia level niko zero kabisa hapa. Lakini sasa na kwenye kutuma gift utume kwa wale watu ambao unajua, sijui nikwambieje. Usio na gawagawa tu from nowhere, utume kwa wale watu wako kama kama mjibi. Ya so gift ovyo ovyo, ukuwa na wala watu wako ambao unajua wanakugift na una gift, ukiwa na mechi yako wanakuja. Thank you Evo, na ujifunze ku kunini ku ku clap ila kupiga makofi. Ku clap ndo wapi, sijui hata pa ku clap. Umeona hapo chini kwenye neno gift hapo kwenye neno gift kuna neno effect, kwenye effect. Okay, ngoja. Gift. Hamna bwana kwenye kuandika message naona hapa. Ah, kuna kuandika message na ni host, nasemea host. Kwenye kuandika message kuna gift, stickers, kuna stickers zile. Kuna sticker. Achana na sticker. Sticker ni kuandika kitu. Kwenye effect. Side effect, maybe unaweza kupata filter ama kuna sehemu unapata mahali pa ku hizo noise. Thank you so much bro. Una scream. Zanzibar mji paka sasa ameshakufollow watu 88. So inafaa kabla, yani hivi before kucheza game hivi, hata kama ukao uchezi game ukao unapanisha guest kama hivi ulivyotupandisha. Wanasema swizi ni sana milioni 118 za Tanzania.